Sura ya Matai Kagwe alikuwa mtu ambaye ukimwona ni mtu kama pasta. Sura yake yenyewe Kagwe mwenyewe anafanana pasta. Lakini tumempa tu mwezi moja. Kumbe Kagwe anaongea mzuri. Lakini kumbe Kagwe ndio mwizi wa kwanza nimeshtuka hii Kenya kuona. Sahi ukienda kwa hao manyumba, mabibi za manyumba 10 ndio wamekuwa viwete sahi. Hizo pesa serikali upeanwa ni mabibi za manyumba 10 huko vijijini. Wamekuwa kiwete, wamekuwa wazee. Wale wazee na au viwete hawana pesa, hawajawahi pata hata shilingi moja. Janga hili la corona limewapa Wakenya mengi ya kuzungumzia, kwani upande mmoja tunaona wengine wanachemsha mawe kama chakula, ilhali katika upande mwingine wengine wanatumia zaidi ya milioni 4 kwa vitafunio na mandazi. Je, Wakenya wana yapi ya kusema kuhusiana na suala hili? Nataka kuambia His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, sisi tunakupenda sana bwana rais. Lakini bwana rais hauna intelligence kwa ground. Bwana rais nataka kuambia pesa ambayo litumia vilema ni chief, wazee wa nyumba 10, wazee ambao wako na vitambi ndio wanapata hiyo pesa. Bwana rais tunakuambia ulikuwa na njia mzuri, ulikuwa na nini mzuri sana ya kutaka kupeana pesa. Lakini pesa imekuja kwa mafisi. Chief anaandika mpango wake ya kando, mpango wake ya mbele, ndio wanakuwa beneficiary ya hiyo pesa. Jambo la pili bwana rais, leo nimestuka sana. Nilipoona Matiang'i, nilipoona Matai Kagwe, nilijua sura ya Matai Kagwe alikuwa mtu ambaye ukimwona ni mtu kama pasta. Sura yake yenyewe Kagwe mwenyewe anafanana pasta. Lakini tumempa tu mwezi moja. Kumbe Kagwe anaongea mzuri. Lakini kumbe Kagwe ndio mwizi wa kwanza nimeshtuka hii Kenya kuona. Ananunua mandazi na 4 million. Hata kusema ukweli, watu wameiba pesa hii Kenya. Lakini sijaisikia hii ya Kagwe. Lakini Kagwe sura ni mzuri. PR ni mzuri. Anapiga kipindi mzuri. Lakini kumbe huku nyuma, sisi tunakusikisha handboy. Hii si mambo ya president. Hii ni mambo ya CS. Kagwe utuambie, utanuaje mandazi na 4 million? Na wananchi hapa, hata pesa ambayo tumewapea hawapati. Chai na mandazi inaenda into million of shillings. Sijui hiyo chai na mandazi wanakula kwa hoteli gani? Hoteli gani ambayo imefunguliwa sahihi watu wanakula mandazi na chai ina cost hiyo milioni. Unaangalia mama mwingine, nyinyi hamjui kuna mama mwingine Dandora alichemsha umbwa. Akakula lunch na watoto wake wakishakaa njaa almost 1 full week. Huko Dandora unasikia mahali wanaendanga Dandora wanaangalia ati Dandora imetoka watu 5, sijui Kibra imetoka watu 10, hivyo. Lakini serikali wanatumia vitu na chiefs, kwa ma chiefs hizi mtaa ukienda kwa ma chiefs na watu wanaitwa nyumba 10. Sahi ukienda kwa hao manyumba, mabibi za manyumba 10 ndio wamekuwa viwete sahi. Hizo pesa serikali upeanwa ni mabibi za manyumba 10 huko vijijini. Wamekuwa kiwete, wamekuwa wazee. Wale wazee na au viwete hawana pesa, hawajawahi pata hata shilingi moja. What I can urge from the government asione watu wanafuata hizo sheria nzuri, waone udhaifu wa wananchi. Hiyo pesa kama ni 1 billion inatumika per day, ifike kwa mtu ambaye anaitaka, mtu ambaye anahitaji, na government is able to do that. Kama kuna mtu ambaye anapanga kutumia hii pesa ya corona, afungue biashara after corona, hali wananchi wanakufa, then huyo jamani mchawi ajabu sijawahi ona. Na siwahi ishi Kenya hii. Ilinikasirisha sana jana nilipoona mtu amechemsha mawe, na Kagwe alikuja kwa press akaambia sisi ati kwa siku wanatumia 1 billion. 1 billion ukienda quarantine, ukishika ukaenda quarantine, ama wale watu ambao wako quarantine, mtu anajilipia, anajigaramia kila kitu. Mtu akiwa na corona akitibiwa anajilipia. Sasa sisi tunataka kuuliza serikali, hiyo pesa inaenda wapi? Wanakula hiyo pesa ama inaenda wapi? Maana watu wanahangaika na wanafurahia pesa. So hiyo ndio tunasema tunakomesha hiyo kitu, na kama serikali ambayo iko na uhakika corona iko Kenya, watu waambie vizuri, tujipange. Kama wata extend tena, watupatie chakula, na waambie landlord watu wasilipe rent. Nashangaa Mkenya anasamza mawe. Na sio kwa kupenda kusamza mawe. Unaona? Nilikuwa ana uwezo. Lakini kuna wengine pande hii mandazi inakuwa ni milioni 4. Ukweli
maandazi pale milioni 4. Na mwingine anachemsha mawe pande hii. Jambo ya kusangaisha kabisa. Unaona itakuwa vipi labda? Sasa mimi naona hii maneno. Kuna wakati moja Tanzania President Tanzania Julius Nyerere alisema Kenya inataka mtu akona kucha mrefu. Unaona? Sasa hapa naona mahali kwa maandazi ni mahali iko kucha mrefu. Unaona? Weka pande hii. Unaona? Wacha na mwingine wanachapia mawe. Unaona? Wewe jiweke stoko pande gani? Yako. Na hiyo ndio unaona maneno inakula inchi gani? Inchi hii. I'm a COVID-19 field monitor. I'm working with the Kenya Tutakayo movement. And what I have realized ni kwamba kwa kijiji. Kwanza the video that went viral ya mama akichemsha mawe was very dehumanizing and so undignifying. Ukifuata vizuri, people are really suffering. Kabisa, na kutoka ile report mimi nimepata, because I've been collecting data. Now it's 3 weeks. People are suffering. The situation is dire. Yet unasikia, juzi ni jana walikuwa wanasema ati snacks na chai wamespend 4 million. Mimi nauliza serikali, hii huduma namba ambao walichukua, because walishajua the number of households zile ziko Kenya na their level of living standards na their level of income. Kwa nini wasitumie the data ambao wako nayo ya NIMS to disburse pesa ama cash kwa wananchi ambao wanaumia? Kwa sababu hii kukusanya watu pamoja ati sijui kwa chief, sijui nani anajua nani anajua nani, it is not going to help. Inaenda kusaidia watu ambao wako na magari. There's a list I got ya watu ambao wanahitaji. Nikaangalia mwingine nilikuwa namjua, nikapata huyu mtu ako na rentals. Unashindwa huyu amewekwa kwa list aje. Unapata mtu mwingine ako na gari, unashindwa huyu kweli ni needy. So when we see some of these things, tunashangaa sana. Na tunataka kuambia Uhuru Kenyatta, yes, we support you. Na hii kiti ambayo umeleta ya kusaidia kufight corona. Lakini we must have a auditor general in place. Saizi mmekataa kuweka auditor general. Hii pesa inaenda kukua audited namna gani? What corruption mnataka kuangalia hapo? Hiyo pesa ya kusaidia watu ndio tena mnaangalia kama corruption. Kama wananchi na kama corona field monitor, I really want to urge the president to step in na asaidie wa Kenya, kwa sababu wakati huu ndio wanataka kuona uongozi wake. Wakenya saizi wanaumia na Wakenya saizi wanakufa na njaa. Watu saizi wamama wanaweka mawe kwa sufuria wanapika. Na kule juu watu wanagawana pesa ya COVID-19. Milioni 4 imetumika kwa tea and snacks, kwa chai na mandazi. Na hapa chini watu wanaumia, mpaka watu wanapika mawe. Mama ameonekana akipika mawe na watu wanagawana pesa ya COVID-19. Bwana Rais, nchi haifai kuendeshwa hivyo. Hatuwezi tumia COVID-19 kama kisingizio cha kuiba pesa kiholela. Lazima wananchi hapa chini waangaliwe pia. Hii maneno ya watu kutumia mradi ya COVID-19 kunyakua pesa, kuiba pesa na kusema wanakunywa pesa chai na mandazi, sijui communication milioni ngapi, sijui ingine milioni 72 communication and whatever. Hii ni wizi ya ajabu na Wakenya wanaumia. Hii pesa ingepeanwa kwa supermarkets, Wakenya waambiwa waende wachukue chakula, wale Wakenya ambao wanaumia, wale ambao hawana chakula. Hii mchezo Bwana Rais, ambayo pesa inaporwa kupitia kwa COVID-19, hii mchezo lazima isha.